So kitu kikubwa ambacho kinachofanyika hapa kwenye kutengeneza cream ya mchele, kwanza kabisa hatua ya kwanza ndio yetu tumeshatengeneza cream yetu, hii hapa iko tayari. So kinachofuata sasa ni kuchanganya nini? Mchele wetu hapa pia umesagwa. Unaweza ukasaga au ukatumia nini? Ukatumia maji ya mchele. Sasa hii tumesaga kabisa mchele. Unatakiwa usage ulainike kabisa. Sawa? Ulainike kabisa ili ukiweka huko kwenye hii cream usionekane yale machenga chenga au vile vidogo. Yaani iwe yote moja kwa moja onekane kama vile cream. Kwa hiyo kitu kikubwa ndio hivyo, lazima tumeshapata hatua ya kwanza tumetengeneza cream, hatua ya pili tumetengeneza mchele, hatua ya tatu tuna parabena. Hii parabena tumeiweka kwenye rose water. Sawa? Parabena hii hapa tumeiweka kwenye rose water. Tuna malighafi muhimu ambazo ni za kung'arisha kama hii hapa, white, pia ipo kojic na nyingine ambayo utakayotaka kuweka wewe. Kwa hiyo sasa kitakachofanyika hapa inategemeana wewe cream yako ni kiasi gani. Sasa na huu mchele ili udumu lazima hizi parabena ziwepo. Kwa hiyo hizi parabena ndio zitafanya huu mchele udumu zaidi. Tofauti na hapa mchele unaweza kuharibika. Kwa hiyo sasa lazima parabena iwemo. Tutaiweka pia. Kwa hiyo aidha unaweza kuweka hata vijiko vingi, unaweza kuzidisha hata 4, 5, inategemeana na wewe utakavyohitaji. Lakini mimi nitaka tu tuweke. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi nani za kukirimu, hizi malighafi za kung'arisha tunazo nyingi. Ndio kama hivyo tuna kojic, tuna white na pia tutakuwa na giga white na gutashona. Kwa hiyo hizo zote zitakuwepo sasa, na mchele pia unang'arisha. Kwa hiyo lazima tuweke kidogo mchele uwe mdogo au mchache, kisha au mengine yatafuata. Kwa sasa kazi iliyopo hapa ni wewe tu kuchukua huu mchele kuweka kama tunavyofanya kila siku, alafu unawasha mixer yako una umix. Sawa? Kwa hiyo ndo hali kama hiyo, kama unavyotengeneza mchele. Na nifanye kitu kimoja, mimi hapa nina special order. Sawa? Na special order ya mteja ambayo ni order special ya mteja. Mteja wangu amenipa order nimtengenezee cream ya mchele. Sasa kama unavyoona hii hapa naweka naweka ni cream. Sawa? Naweka ni cream kama hivyo unavyoona. Hii hapa ni cream tayari ambayo imeshatengenezwa. Nimeshatengeneza cream. Na ninachokifanya hapa mimi, hii hapa namtengenezea special order mtu. Kwa hiyo kama ni special order, kopo kama hili hapa la gramu 200, sawa? Kopo kama hili hapa la gramu 200. Sitoweka mchele mwingi sana kwa kuwa ni vigramu vidogo. Kwa hiyo hapa nitachota kijiko kama unavyoona hivi, nitachota kijiko nachanganya na hii cream. Sawa? Nachota kijiko nachanganya na hii cream. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo nitachanganya vyote kwa pamoja. Sawa? Cream na ule mchele wote nachanganya vyote kwa pamoja. Hii ni special order kama nilivyokuambia kwamba hii ni special order ya mteja. Anataka cream ya mchele. Sawa? Kama unavyoona nimeshachanganya kwa pamoja. Ni wewe sasa uangalie. Aidha unaweza ukazidisha mchele, ukaongeza mchele kidogo, au ukauacha kama hivyo ilivyopo hapo. Ni matakwa yako sasa wewe mwenyewe unayetengeneza, au wewe mwenyewe unaoandaa, wewe muandaaji. Sawa? Mimi nitaweka hivi kwa sababu yeye alisema kwamba kitu kikubwa zaidi sana mule mchele uwe mwingi sana. Yaani iwe main materials mule kwenye mchele. Kwa hapa mimi naweza nikaongeza, au naweza nikaongeza kijiko kingine kimoja cha mchele, au nikaongeza vijiko hata vingine viwili vya mchele. Sawa? Kwa hiyo unapotengeneza cream yako ya mchele hakikisha sana vitu hivi hapa uwe navyo. Na ili mchele wetu udumu zaidi lazima tuwe na lazima tuwe na kitu kinachoitwa parabena. Na hizi parabena zote mbili lazima uwe nazo. Ili mchele wetu usiharibike, lazima vitunzia au preservative uwe nazo, ambao ni parabena
zote mbili. Ipo citric tayari, citric ipo tayari kwenye cream yetu hiyo. Na unaweza ukaweka nyingine ambao ni sodium bentozoate. Sawa, unaweza ukaweka pia na yenyewe, lakini sasa usiweke nini mengi ya kutunzia, kwa kuwa humu tayari una paraben na tayari una hiyo citric. Kwa hiyo haina haja sana ya kuongeza vitunzia viwe vingi sana, hapana, hiyo haina haja. Kwa hiyo hiyo parabena na hiyo citric inatosha tu. Nadhani hadi hapa nimesema kwamba nimefika mwisho wa kufundisha ili somo la mchele. Sawa. Kwa hapa lazima niweke nini? Niweke hii ndio parabena sasa. Sawa? Hii ndio parabena. Kwa hiyo lazima niweke hii parabena. Lazima niweke hii parabena. Sawa. Unapoweka parabena unaona inatoa povu. Sawa. Unaona inatoa povu. Kwa hiyo unatakiwa uchanganye vizuri, uchanganye haraka kwa uzuri zaidi. Sawa, kama unavyoona, changanya haraka kwa uzuri zaidi, changanya haraka ili kwamba hii parabena hii uji wako usije ukakatika au ukajiachia. Kwa lazima uchanganya haraka kama hivi ninavyochanganya. Na humu tumeweka ni mchele kabisa. Nadhani kila mtu ameona tumeweka ni mchele kabisa. Hatujataka tutumie maji, tumetumia mchele kabisa. Na hii ni special order ya mtu, na kama nilivyokuambia special order ya mtu, lakini sio lazima kwamba kwa special order. Unaweza ukatengeneza tu kama tunavyotengeneza. Si cream yetu inakuwa ni ya mchele, kwa hiyo mchele unakuwepo kwa asilimia nyingi zaidi. Sawa, nadhani hadi hapa hivi kazi iko vizuri. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuweka nini? Kuweka vile vingarishia vyako ambavyo utakuwa navyo. Unaweka vitu vya kungarisha utakavyokuwa navyo wewe, inategemea utakuwa na nini. Unaweza ukawa na white, unaweza ukawa na kojic, unaweza ukawa na gutashona, unaweza ukawa na mambo mengine ambayo utakayokuwa nayo. Unaweza ukatengeneza na ukafanya hivi kazi ikawa vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba hadi hapo tumefika nini? Mwisho. Au unataka kabisa uhakikishe uone jinsi nitakavyoweka kojic. Na nikuombe tu kitu kimoja kwamba utakapoweka kojic, hakikisha kojic usichanganye na nini? Usichanganye na kitu chenye, yaani usichanganye na nani, na chuma. Lazima utafute kijiti au mti uchanganyie. Au vijiko vile vya plastiki vile, kuna vijiko fulani vya plastiki. Usichanganye na kijiko cha chuma tafadhali. Na kuomba usichanganye na kijiko cha chuma, au usichanganye na kitu chenye uchuma. Kwa hiyo lazima itumike nini? Lazima kitumike kitu ambacho mti au yale mavijiko ya plastiki. Sawa, nadhani hadi hapo kila mtu anaona vizuri. Kwa hiyo siwezi kuweka kojic sasa hivi. Sawa, siwezi kuweka kojic sasa hivi, na ni kwa kuwa bado nachanganya hivi, lazima nitaweka baadaye. Lakini kwenye kuweka baadaye si kila mtu anaweza kaweka. Ni rahisi sana, unaweza kaweka na ukawa umetengeneza cream yako nzuri tu, tena yenye ubora zaidi. Huu mchele utadumu hadi mwaka. Unaweza ukawepo humu bila kuharibika, bila kitu chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepigwa tafu na parabens. Umepigwa tafu na paraben na umepigwa tafu na citric. Pia steric vyote vipo. Citric na steric vyote vipo. Na wote ambao mlikuwa mnahitaji kwamba somo la mchele, na hii tumelifanya maalum kwa wale ambao wana uhitaji na kutengeneza cream ya mchele. Na hii ni special kabisa, cream ya mchele. Huwezi kutengeneza cream ya mchele kabla hujatengeneza cream ya kawaida. Lazima utengeneze cream ya kawaida, alafu uje utengeneze nini? Ya mchele. Sawa,
na kama nilivyowaambia ni special order ya mtu kwa niaba ya yeye. Alafu hii kingine nilikuwa nimesema hii ni face cream. Hii ni cream ya nini? Ya uso. Hii sio ya mwili. Na watu wengi wanakosea sana. Kuna cream ya uso na cream ya mwili, ambapo cream ya mwili inakuwa kali kuliko cream ya uso. Ngozi ya usoni ni laini sana. Kwa hiyo itakiwi kutengeneza cream iwe kali sana, uweke vitu vingi vya kung'arisha. Cream ya usoni inatakiwa iwe yani vitu viwe vidogo sana lakini vyenye kung'arisha. Kwa hiyo hii ni face cream. Ndio maana wengi wanakuwa wanaungua sana, wanaungua ngozi nini kwa sababu gani? Cream ya wapi ya mwilini wao wanapaka usoni, wakati ngozi ya uso inakuwa ni nyepesi sana kuwahi kushika mafuta au kung'aa. Sasa unapoendelea kufanya nani ile kuweka ile ya usoni ndio unaweka unakuwa unajaribia. Sawa unakuwa umejaribia. Usiulize kwa nini nimeongeza cream. Nimeongeza cream kwa sababu kopo alijajaa. Usimpelekee mteja kopo ambao alijajaa na wakati bidhaa ipo. Kwa hiyo lazima nijaze bidhaa. Sawa kisha jaza bidhaa hivi, unaweza ukaongeza tena kidogo ya yale maji yako ya ambayo umeuchanganya parabena yale. Na hii parabena nimechanganya kwenye maji ili iwahi kuyeyuka. Maana ukiweka hivi inakawia sana kuyeyuka. Kwa hiyo ni hali kama hiyo. Usiulize mengi sana. Mbona sasa parabena tena inachanganywa kwenye maji na wakati alisema kwamba parabena inawekwa wakati ule wa kutengeneza? Unawekwa wakati wa kutengeneza, lakini mimi nimeiweka ili iwahi kuyeyuka. Sawa mpenzi mtazamaji, nadhani hadi hapo, au mpenzi mwanafunzi, nadhani hadi hapo tumefika tamati. Kilichobaki hapa ni kuweka kojiki. Nashindwa kuweka kojiki moja kwa moja hapa, lazima nitafute kwanza kijiti au nitafute kitu cha kuchanganyia ile kojiki, kisha baadaye nije niweke kojiki. Hakikisha na wewe usitumie kabisa usitumie kitu chenye chuma kutengenezea hii kuchanganya kojiki kuchanganya kojiki kwenye mafuta yako au kwenye cream yako. Asanteni, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.